eneo la Murang'a, ambapo Azimio wanatarajia kufanya mkutano wao hapo kesho. Na Beatrice, kama unanipata, waweza kutuelezea ni maandalizi ya aina gani ambayo yanaendelea kwa mkutano huo ambao unatarajiwa kufanyika hiyo kesho? Asante sana Harith Salim pamoja na mwenzangu Nancy Onyancha mkiwa hapo studioni. Niko katika uwanja wa michezo wa Ihora hapa kaunti ya Murang'a, ambapo bila shaka hapo kesho kundi la Azimio linatarajiwa kufika hapa ili kuuza sera zao, huku tukitazamia uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 hapo mwezi Agosti. Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anatarajiwa kufika hapa hapo kesho ili kuweza kuwarai wakaazi wa eneo hili kumpigia kura kuwa kiongozi ama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Niko katika uwanja huu na yale ambayo ninaweza kusema kwa sasa, uwanja huu unaendelea, matayarisho yanaendelea. Nimewaona maafisa wa usalama katika eneo hili wakiongozwa na kamanda wa kaunti hii, ambao wanahakikisha kwamba usalama umeimarishwa ili wakati kiongozi huyo atakapokuwa akija hapa kwa mkutano huo mambo yatakuwa shwari. Ningependa kujumuika naye kiongozi mmoja kutoka kaunti hii ambaye ni Peter Kimari, ambaye ni mbunge wa eneo la Madhioya. Yes. Karibu sana hapa KBC. Asante sana. Hebu tueleze kwa ufupi tu yale ambayo nyinyi mna msimamo upi hapa na matarajio yenu wakati kiongozi wa chama cha ODM atakapokuwa akifika hapa, mna yapi? Yetu ni hapa kama unavyoona, sisi hapa tunagojea baba kwa hali kabisa. Na unaona maandalizi inaendelea vizuri. Tunataka baba kikuja hapa ajisikia kwa nyumbani kabisa. Sisi tunamgojea kwa hamu sana. Okay. Kwa sababu tumeamua kama watu wa Murang'a, tumeamua sisi tuko Azimio kwa sababu tunataka kuungana na Wakenya wengine wote. Tunataka amani kwa nchi yetu, na tunataka chama ambaye itaweza kuunganisha Wakenya wote ikwenda mbele, kwenda hapo mbele, kwa sababu hatutaki hii uchaguzi ndio itakuwa ya kwanza ambaye sisi tunataka, ambaye hatukutakuwa na umwagikaji wa damu hata kidogo. Asante sana. Haya, yeah. Wacha pia nijumuike naye MP wa Gatanga Ndoati Ngugi. Karibu sana KBC, tueleze maoni yako kuhusiana na mkutano wa kesho na msimamo wenu hapa Murang'a. Asante sana. Ya kwanza ni kusema sisi kama viongozi wa Murang'a, sisi tumeamua na tukasema tutakuwa katika Azimio la Umoja. Na niseme tulifurahi sana ile wakati rais wetu na mheshimiwa Raila Odinga waliposalimiana, maana sisi kama watu wa Murang'a tukaona sasa kuna amani. Na watu wa Murang'a ile kitu wanahitaji ni amani peke yake. Maana ni wafanyi biashara wakubwa sana katika nchi hii na wanajulikana sehemu zote za Kenya. Kwa hivyo pale tunaona kuna usalama na kuna umoja, hapo ndio tunataka tukue. Na kusema mkutano kesho utaanza saa 3, na ningependa niambie wananchi kutakuwa na kutumbuizwa kutoka saa 3, na viongozi tuna expect hapa kama wajumbe zaidi ya 100 tukiongozwa na Prime Minister na viongozi wengine wa hapa kwetu Murang'a. Asante. Na tunawakaribisha wote. Asante. Hao ni viongozi wa kaunti hii ambao bila shaka wanatoa maoni yao kuhusiana na mkutano wa hapo kesho, wakisema kwamba wanamgojea Raila Odinga pamoja na kundi la Azimio kuja kuuza sera zao kwa wakazi wa kaunti ya Murang'a. Tutakuwa hapa hapo kesho moja kwa moja ama mbashara, tutakuwa tukikuletea taarifa. Naitwa Beatrice Gatonyengetich, na kurejesha kwa wenzangu Harith Salim pamoja na Nancy Onyancha. Usiku mwema. Na asante sana, asante sana Beatrice Gatonye. Bila shaka tungekuwa na muda tungesikiza wakazi nao wanasema nini. Unajua Murang'a ni moja kati ya maeneo ambayo yanatizamwa sana, hususan kupitia wale viongozi wao. Unajua tena Murang'a imetoa viongozi ambao wanafahamika kwa mambo mengi sana. Na pia inasemekana pia kuna mengi, hususan baada ya miungano hii ya kisiasa ya kujidhihirisha. Kwa hiyo bila shaka ni mengi ambayo tutakuwa tukiyatarajia kutoka kwake Beatrice Gatonye, hususan kutoka kwa wakazi na yale ambayo yatazungumzwa kesho na viongozi ambao watakuwa katika eneo hilo.